Dhuhuri. Masoko ya mifugo katika kaunti ya Pokto Magharibi yamefungwa kutokana na mkurupuko wa ugonjwa wa miguu na mdomo. Hatua hii imechukuliwa ili kuhakikisha ugonjwa huo hauenei kwa mifugo ambao hawajaambukizwa. Dan Kauna anatuelezea hali ilivyo kule kwenye kaunti hiyo. Mkurupuko wa ugonjwa wa miguu na mdomo katika kaunti ya Pokot Magharibi umesababisha kusimamishwa kwa shughuli zote za kiuchumi zinazohusu mifugo. Baadhi ya hatua zilizochukuliwa ni kufungwa kwa masoko ya kuuzia na kununulia mifugo ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu. Tayari mradi wa kutoa chanjo kwa mifugo unaendelea huku maafisa kutoka serikali ya kaunti wakitoa wito wa ushirikiano na wafugaji. Itakuwa rahisi huu ugonjwa kuisha. So tunapanga ya kwamba penye imeonekana tunadunga wale wakulima karibu na hapo. Wakulima tushirikiane pamoja, walete mifuko yao mali tukiitisha, na mpango yetu tu ni kwenda kwa mashamba ili tuweze kuchanja hizo mifuko, ndio mifuko isitembee na iweze kuchanganyana. Baadhi ya masoko yaliyofungwa ni ya Kishaunet, Cheptuya, Orolwo, Chepkobek na soko la Chepareria, ambapo ng'ombe wawili waliangamia wiki tatu zilizopita kutokana na ugonjwa huo. Hata hivyo, uhaba wa rasilimali zinazohitajika bado ni changamoto inayokumba eneo hilo. Tuna daktari, ilikuwa daktari moja tu. So ile kazi ilikuwa kubwa. Na hata mahali hapa wanachanja ng'ombe si mzuri. Hata ng'ombe wengine walikuwa wanakanyagia chini. So tungeomba tuchengewe crash ile mzuri ya kufanyia kudungia ng'ombe. Kaunti ya Pokot Magharibi ni kati ya maeneo yanayoongoza kwa ufugaji na usambazaji wa mifugo katika eneo za kaskazini mwa bonde la Ufa na magharibi mwa Kenya. Dan Kauna, NTV.